Lengo la kikao hiki ambacho kilizaliwa mwaka jana ni kilianzia kwenye Taifa Cup, shindano letu CRDB Taifa Cup, ambayo leo lengo kubwa lilikuwa ni kuja kujijengea kanuni na miongozo ambayo itaweza kusaidia kuboresha shindano letu la Taifa Cup. Lakini pia kutokana na hiyo nafasi tuliyopata leo kuwaita wajumbe wetu wote Tanzania nzima kufanya hicho kikao, tukaona pia tutumie fursa kuongelea mambo ya governance, utawala bora, management na pia financial compliance, mambo ya audit, kuhakikisha tunafanya tuko katika misingi bora ambayo iko katika miongozo hii ya sera za michezo. Na pia tunaongelea kuhusu mambo ya leadership na kubuild capacity. Kwa hiyo tulikuwa tumeandaa data ambazo waone tuko wapi na tutakao kuelekea wapi. Na pia tumeleta wadau wengine ambao wataanza kugusia mambo ya uongozi, kubuild capacity ambayo ndio itakuwa mwanzo leo, lakini tutaendelea kufanya hizi training throughout mwaka. Ambao walifuzu kuja kuwa ambao wamealikwa ni 21, wale wengine watano walialikwa kwa vigezo tofauti, lakini mikoa yote 26 ilialikwa, na wote 21 karibu wote wamekuja, wengine ambao kutokana na majukumu ya kazi ya kuweza kufika, lakini mwitikio ni mkubwa, wamerespond na tuna wajumbe zaidi ya karibu 50 wako hapa. Kwa hiyo nafikiri mwitikio ni mzuri, isingekuwa tu wengine na majukumu, nafikiri wote wangeweza kufika hapa. Kwa hiyo tuko hapa pia sisi, dhumuni letu ni kuwasikiliza na kujua nini tutashirikiana kwa pamoja kuweza kuendeleza mpira wa kikapu huko mikoani. Kwa hiyo jukumu letu sio tu kuambia kinachotakiwa kufanyika, lakini pia kuwasikiliza maoni yao na tuweze kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu wao ndio wanachama wetu vyama vya mikoa. Kwa hiyo lazima tujue wadau wetu wanataka nini ili tuweze kuboresha mpira wa kikapu Tanzania. Watakuwa wameelewa, tutakuwa tumeelewana wote kwa pamoja kwa ushirikiano, tunataka tufanyaje kazi na vile vitu ambavyo tutasaidia ku build capacity. Watakuwa wamevielewa, itakuwa rahisi kuele ku communicate, kwa sababu communication, mawasiliano ni kitu kikubwa katika organization yoyote. Nafikiri kati ya serikali, wadhamini na chama cha taifa na vyama vile vya mikoa, sasa tutakuwa na linki moja na communication, tutajua inaendaje na tutaendelea kusaidia. Kutokana na hicho kikao kwamba wakirudi huko ni kuendeleza mchezo kuanzia shule za msingi, sekondari na grassroots na promote mchezo vizuri mikoani kote, kutakuwa na tuta engage wadau wetu wa serikali, private sectors na wote. Kwa hiyo mchezo huko kwenye mikono mizuri, tunao viongozi mahiri na waaminifu na mwenye maadili ambao wanajua kuendesha huu mchezo, na tumewapa miongozo mizuri, na pia mtaona mabadiliko makubwa sana. Basketball inaweza kuwa namba moja Tanzania miaka ijayo. Stay tuned.